kirare. Ah, wazi. Kiki tengara. Risasi sasa. Bwe, hapa ni sasa. Kamba jump. What the? Wewe. Na wote kirare. Unaenda wapi? Utupatie mtoto wetu. Leta mtoto wewe. Fuatwa. Fuata fuatwa. Kika umeria gade. Isteligant one. Dingetana radio. Kisha. Cheki nyelo kupandria. Tuanda risasi bado kinapitishwa. Wewe. Kumbe walipatuo guns zenye ziko na risasi chache. Risasi dio chache ilise. Cheki. Kuswing. Masoma. Etakira ni etakiria. Kisafope. Tuante. Acho. Wewe. Zikangaria. Yako na kiangaria. Yake mzee kangari. Pak. Ideo dake kilibu. Wewe ungetutara. Kiko wapi? Ungeenda the way. Mwanadamu akapata makarao wa kidunda, makarao he. Anatogoteza. Mzee yako na hapana. Kucheki. Wapi tena? Kikangua kule kwa maji. Kikaanguka kule kwa maji. Mzee yako na hapana. Nataka mlipatie marisasi nyinyi mchomoke. Akijaenda cheki venye unakiona kule kwa maji. Venye unakiona igeki. Igeki. Igeki leta hiyo yenye iko na marisasi. Leta hiyo yenye iko na marisasi. Leta kizo baba chomoka gotire. Gotire. Nione sume amoremo. Magai. Nione sume amoremo. Ondokeni. Ondoka nikuonyeshe. Kuna kwenye kinaenda akaandaliwa nini? Ile bunduki, ile shotgun yake pak. Pak gadu. Pak gadu. Manzi neche kujinga. Manzi yako na pana. Bundavi ya wewe. Manzi najo. Manzi najo. Manzi najo kwa na pana. Kukirenga sasa. Kumbe. Wakachomoka bracelet. Wakana kukwe. Muzi yaka nagatisa. Kumbe. Gai wawa. Kumbe alipato bunde na haida risasi. Dakura eva. Ready, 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 ujinga ready, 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 kisha ayo wewe baki kuna madoido kikatoweka.